Baba ninakushukuru, ninasema asante kwa muda huu ambao umetupa kuwa mbele zako. Nikabidhi mikononi mwako huu mchango ambao watoto wako wamekutolea Bwana kwa ajili ya kusaidia hii familia ambayo imefiwa. Wabariki wote ambao wamenyosha mikono yao na mchango huu ufanye kazi ambayo wewe mwenyewe utakwenda kupendezwa nayo. Ninaamini hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe wana wa Mungu. Elimu yote katika jina la Yesu Kristo. Niwakaribisheni kwa muda huu wakubwa kwa wadogo kusikia mahusia ya Mungu aliyetupa uhai, aliyenipa uhai akakupa uhai na wewe. Tunafika muda wa utuba. Tunaanza na utuba ya familia. Karibu kwa utuba ya marehemu. Ni wechi ni omurunge. Kuna mambo mengine ya kilembe jameni huwa ni magumu kuyabadilisha mkiswahili. Kama tunaosema ni wechi, ni vigumu kuyabadilisha mkiswahili. Tunaosimama hapa ni jamaa ya Bashibu Chuma Bashiuma, ambapo kwa jina maarufu tunaitwa Bashingendo. Hilo ndio jina maarufu zaidi. Aliyefariki hapa ni kijana wetu, na kabla ya yote tutampatia kijana wetu huyu atoe hotuba fupi kuhusu maisha ya marehemu, na mengine tutafuatia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma hotuba ya marehemu kama ilivyoandikwa. Kitambulisho: jina kamili anaitwa Wilonja Inosa Isa, jina maarufu Akule. Mahali alipozaliwa ni Nyarugusu. Tarehe za kuzaliwa: alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka wa 2012. Jina la baba ni Isa Inosa Aluta, wa familia ya Basibu Chuma, nyumba ya Asaba na Nyendo. Jina la mama anaitwa Furaha Charlotte, ni mtoto wa Enoch Malehe, mama Judith Pamsembwa Rumonge, nchini Burundi. Pili, magonjwa. Tunaomba kutoa historia fupi kuhusu kuzaliwa hadi kufa kwa marehemu. Ni kwamba marehemu amezaliwa na hali ya madhaifu baada ya wiki moja ya kuzaliwa kwake.
Marehemu alipatwa na ugonjwa wa homa kali degedege. Hiyo hali ilifanya wiki mbili kuwa hospitali maternity na baadaye akaruhusiwa kutoka. Kiisha miezi sita akapewa referral kwenda hospitali Bukando Mwanza. Akafanyiwa operation ya koo sababu alikuwa akila kwa shida. Kalazwa muda wa miezi tatu. Baada ya miezi mitatu hiyo karuhusiwa kurudi nyumbani Nyarugusu, lakini hali ya madhaifu iliendelea. Mnamo mwaka wa 2013 kapewa nyingine referral ya kwenda hospitali Dar es Salaam ya UNCR. Akafanya mwaka mzima. Kipindi hicho hali ya mtoto ilikuwa mbaya mno, bali Mungu akasaidia. Ndipo akarudi kambini akiwa na kafadhali kidogo. Kwa kweli watu wa UNCR hawakuridhika na hali ya magonjwa. Ilipofika mwaka wa 2019 wakampeleka tena hospitali Agagani Dar es Salaam ya Wachina. Akafanya wiki mbili akapata nafuu, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Ugonjwa ambao ulipatikana na mtoto au marehemu kwenye hospitali hii ya Wachina ilikuwa paralizi cerebral, yaani mpingio wa ubongo. Kipindi yupo hapa kambini, marehemu alikuwa akihudumiwa na matibabu kwenye kitengo cha CDR kambini Nyarugusu. Marehemu amefuatilia matibabu tofauti kwenye CDR miaka yote hii akiwa hai. Ikumbuke kwamba toka kuzaliwa kwake marehemu hadi tarehe jana, huduma zake zote za kibinadamu kwa ajili ya kuishi kwake zilikuwa zikifanyika akiwa kitandani. Ilipofika jana tarehe 4 mwezi wa 8 2011 pasaa za usiku ventereka, hali ya mtoto ikabadilika ghafla. Ndipo hapo tukampeleka hospitali kuu. Ilipofika mida ya saa 3 za usiku pengine mtoto kafariki. Hivyo basi ugonjwa umeua mtoto ulikuwa wa paralizi cerebral, ile tunasema kwenye Kiswahili kibongo mpingindo wa ubongo. Kwa hiyo marehemu hapa duniani ameishi kabla ya kufa kwake miaka 9. Imefanyika panaritifu tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021 kwa niaba ya familia. Asante. Walio wengi si watu wa Nyarugusu tu, watu wa Nyarugusu tu, lakini kwenye kona zote za dunia walio wengi wanajiuliza swala hili: mtu anapokufa anakwenda wapi? Mtu anapokufa anakwenda wapi? Na tutakwenda kupata jibu kwa muda huu kupitia neno la Mungu, kitabu kitakatifu. Na inawezekana kama wewe ukaona kitabu hiki kwamba ni kitabu cha kawaida kama vitabu vingine ambavyo umevisoma au unaviona sehemu mbalimbali, lakini kitabu hiki ambacho kama utakwenda kusomewa maneno yaliyomo ndani ya kitabu hiki na ukasikia sababu mtu anakufa na anapokufa anakwenda wapi, niombe uamini kwamba ni sahihi na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kitabu hiki Mungu wetu aliyekupa uhai akanipa uhai ameshuhudia kwamba ni maneno yake sahihi. Ameshuhudia kwa njia mbalimbali. Yawezekana unaweza ukajua ukishuhudia na wewe kwamba kwa kipindi fulani umepata ufunuo au umepata shuhuda toka mwenzio kukwambia kwamba hiki ni kitabu kitakatifu cha maneno ya Mungu. Nimekwambia tutakwenda kupata jibu ndani ya kitabu hiki. Mtu anapenda wapi? Mtu anapofariki
sisi nakwenda kusindikiza mtoto wetu hapa, anakwenda wapi hivi? Na si wa kwanza, tumeshawasindikiza wengine na kuwalaza, hata wengine huko tutawasindikiza na kuwalaza, lakini swala watakwenda wapi? Wanakwenda watu wanafariki. Tunapowaweka kaburini, matokeo ni yapi? Baada ya kuweka kaburini, matokeo ni yapi? Kinachopata ni kipi? Tuseme Injili ya kitakatifu. Tunasoma Injili ya Luka takatifu sura ya 16, 16, 19 hadi 31. Neno linasema, ndio. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro, uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, ee baba Ibrahimu, nihurumie mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aurubudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. 26. Na zaidi ya hayo, katika kati yetu sisi na kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. 30. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ile 31 mwisho. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kama umefuata msomaji wetu umeshapata jibu. Mtu anapokufa anakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nisiseme mingi, naamini kwamba we baba, we mama, kijana mwenzangu, ulipofuatilia jinsi alivyosema msomaji, tayari jibu umelipata. Biblia imetuambia kwamba kulikuwepo na watu wawili. Mmoja alikuwa ni tajiri, yeye ameishi kwa anasa, akiwepo na mwingine ambaye yeye alikuwa hana chochote kile. Lakini kwa sababu sisi sote tunapitaji duniani, awe mkubwa, awe mdogo, awe tajiri, awe hana chochote kile, ni maskini, awe mnene, awe mwembamba, awe mweupe, awe mweusi, awa yeyote, ni lazima kwenye dunia hii atapita. Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwenye dunia hii atapita. Lakini sasa kupita kwako na kwangu ni kupita kuelekea wapi? Sasa Biblia tuambia kwamba hao watu wawili ziko wakati wote wakafa, wakazikwa. Sasa Biblia inatuambia kwamba mmoja, yeye yule tajiri ambaye amejifurahisha na dunia hii, yeye nafasi yake akaenda kuzimuni kule.
Sasa Ibrahimu anamwambia haitawezekana. Yule ambaye tena amesha kufa hawezi kurudi kule. Na kwambie mwana wa Mungu, hivi leo kuna watu ambao wanapenda makaburini kuuliza habari zao za maisha yao, za wafu wanaona ni wengi huko Nyarugusu. Shida kubwa hiyo. Shida kubwa kabisa. Unafikiri wewe ambaye amekufa atakuletea jibu aina gani? Utaona naye vipi? Sasa Ibrahimu akamwambia, hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Hao walioko chini ya jua, walioko duniani, wangali hai, wana neno la Mungu. Wana manabii wa kuwaongoza na kuwafundisha neno la Mungu. Kama watakubali, watapona. Kama watakataa, watakukuta hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwana wa Mungu, nikuombe. Una muda wa kuchagua. Ni sehemu mbili, utachagua sehemu moja kulingana hiari yako tu. Mungu hatakuwekea kamba hata kidogo, ni hiari yako. Na kila mmoja yeye kwa uchaguzi wake ni lazima awe na busara. Je, kwa sababu siku zangu za kuishi ni chache? Na Biblia inatuambia kwamba zikiwa nyingi ni 80, Zaburi kisoma ya 90. Inakwambia mwanadamu amewekewa miaka 70 kuishi, zikiachwa na nguvu nyingi ni 80, lakini kuishi kwake kote ni taabu tu na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani hatuna raha. Hata kama unaweza kula ukashiba, hata kama unaweza kujifurahisha kwa njia hii ama nyingine, lakini hapa duniani ni kupita na hakuna raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe mwana wa Mungu, wewe uchague na ujiulize moyoni mwako, hivi mimi nikifa katika hizi eneo mbili ambayo Biblia imeniambia, mimi nichague eneo ipi? Na kabla jioni ya leo mpendwa, ndivyo ilivyo. Uchaguzi ni wako. Kama ukichagua vibaya, ukichagua kama una tajiri, hakika mwisho wa siku wewe ni kuingia kwenye mateso ya milele. Ila Mungu ametuandaa nafasi ya kuweza kusikia maneno yake ili tuweze kubadilisha maisha yetu na kuandaa tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri inayokwenda kutupa raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote ni kuonyesha sasa yule ambaye tuweza kujiangalia hiyo eneo, matendo yetu ambayo tunayafanya yanayoweza kutupeleka kwa tajiri. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Ukianzia mstari wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu wakiendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaotenda mambo kama na wajiandae wakifa, tukiwazika kwa muda wao, wafahamu kwamba wanakwenda kwenye ile sala ya tajiri. Hakika nakwambia na kuhakikisha mbele za Mungu aliye hai, wewe unaweza kutembea katika njia hizo. Tuwage tukuzike, hakika wewe utamwona Mungu mbele za Mungu. Unakuishi uwezi kama kuona Mungu, bali ni kwenye mateso ya milele. Ila Mungu amesema wana manabii waeneo la Mungu, wana wakufundisha na kuongoza, wasipoamini watakukuta wewe tajiri mahali ulipo kwenye mateso. Neno hili lituongoze wana wa Mungu, litufundishe, litukamilishe, litubadilishe, ili tujiandae mwisho wa siku. Kwa siku ambayo wewe uijuu ukiwa dunia hii, uweze kumuone Mungu wa mbinguni. Na Mungu atubariki sote. Amen. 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 Jina la Bwana litukuzwe. Basi kwa ufupi tunatoa ushuhuda kidogo kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha kwa mchana wa leo. Ametutangulia, lakini kila mmoja anajua kwamba kesho na yeye atapitia njia hiyo. Bwana asifiwe. Marehemu aliitwa kwa jina la Wilonda Inosa Isa,
alikuwa mkristo wa kanisa la TFC, kanisa la wanafunzi ambalo linapatikana Betwa. Huyu kijana ni mtoto ambaye amebarikiwa tangu amekuwa na miaka misita. Na tunasema Bwana ampokee. Jina la Bwana lisifiwe. Pia tunapenda kukaribisha timu au grupu misa nayo inaamini wa kuombea. Karibu na Mungu akubariki. Kwa niombe familia kwamba grupu misa tutakuwa pamoja kwa msiba huu ambao tumeupata wote. Tutashirikiana kwa hali na mali. Na Bwana wabariki. Amen. Abe chanji buwe. Amen. Tuwabuta mbuka. Mbuka ito tenda. Tuwabuta mbuka divilaje wa mbuka atwe. Aunga ito tenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Najua watu wengi walikuwa wanasema divilaje mbona aitwe. Siwezi nikakose kuitwa mimi. Kwa sababu kijiji ni changu na mtu ambaye anafariki ni mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda kuchukua nafasi hii ya kuongea kwa niaba ya watu wa AD. Nikiwa mimi ndio kiongozi wao. Mbele ya yote nashukuru kanisa. Pia nashukuru watu wote ambao umeacha shughuli zenu na kuja kushiriki kwenye msiba huu. Na sitasahau kushukuru wana kijiji changu cha AD. Kwa sababu nimeangalia kona zote mbili. Nimepiga upande huku wa mama amejaa, nimepiga upande huku wa baba amejaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kuongea kwa ufupi tu kuhusu maisha ya marehemu huyu. Kwa kweli sisi kama kijiji tuna masikitiko makubwa kwa sababu wiki iliyopita Ijumaa tulizika mtoto wa umri wa chini kama huu. Tena leo tunazika mwingine. Hiyo ni sikitiko kwenye kijiji chetu. Lakini yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na kitu napenda kusema ni kuambia watu ambao wapo. Kisa huyu ambao yuko hapo ndio baba huyu mtoto. Tulimkaribisha sisi mwaka 2005 akitokea kijiji cha FD. Akaja hapa. Akazao mtoto wake. Alipozao mtoto, mtoto alikuwa kwa hali ya matatizo jinsi familia inavyosema. Lakini huyu babaye Isa kuanzia mwaka 2005 na mpaka leo hana matatizo na majirani, hana matatizo na mtu mwingine. Lakini kuna watu ndani ya kijiji ambao mmefika ndani ya kijiji, kuna mtu mmoja tu unakuja kuwasha moto. Unakuja kuwasha moto. Moto ambao mlikuwa nako masetwa. Moto ambao mlikuwa nako mbedetwa. Unakuja na. Naomba ndugu zangu, leo ni tarehe 5. Mtulize moto wenu, usiwashi milima, uwashe mabonde. Na baada ya hayo napenda kusema hivi. Twende huko mazisini huko. Turudi hapa wote. Hapa kuna wali tutakula. Hakuna mambo ya tankoto tena kwa sababu ndio Mambo ya kansoto kwenye kijiji changu yaliisha kwa sababu tunasibisha nguruwe wanadamu wa kule. Kwa hiyo mrudi wote na Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuinuke tuchukue jeneza ili tuelekee. Ndolo mikolono uyanaveni. Ndolo ndolo mikolono uyana Yesu.
Sisi tusomee Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe umavumbi na mavumbini wewe utarudi. Amen. Amen. Soma wa Korinto 15, 21 hadi 23. Neno la Mungu linasema, liseme. Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja. Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. Lakini kila mmoja kwa wakati wake, Kristo tunda la kwanza la ufufuo, kisha wale walio wake wakati atakapokuja. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Baba, tunatanguliza utukufu na heshima kutoka kwako. Tuko hapa Malaloni kwa ajili ya kumsindikiza kijana ambaye ametuacha. Kabla baba hajakwenda katika nyumba yake ya milele, tunaomba baba umtangulie. Tunaomba baraka zako, wale malaika walinzi wawe pamoja naye kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Tuweke basi ndani. Kwa Yesu yu karibu ya kuni.
kwenda kwenu mengi sasa ya tocha hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi niliyoyatenda kwenu mengi sasa ya tocha hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi sasa umefika muda wa kuachana niliyoyatenda mabaya kwenu naomba nisamehe sasa umefika muda wa kuachana niliyoyatenda mabaya kwenu naomba nisamehe niliyoyatenda kwenu mengi sasa yatosha hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi niliyoyatenda kwenu mengi sasa yatosha hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi sasa umefika muda wa kuachana niliyoyatenda mabaya kwenu naomba nisamehe sasa umefika muda wa kuachana niliyoyatenda mabaya kwenu naomba nisamehe naomba nikumbuke kwa mema niliyowatendea msinikumbuke kwa mabaya wapendwa chini ya jua sote ni wakosaji naomba nikumbuke kwa mema niliyowatendea msinikumbuke kwa mabaya wapendwa chini ya jua sote ni wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa walio wake walimkataa sura ya 4 Naipate ule walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita lakini usijue kuwa yeye ndiye habari zao waliolala mauti msije mkafunika kama na wengine wasio na matumaini maana ikiwa waamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa atawaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakao salia hata wakati wa kuja kwake Bwana hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi barikianeni kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu juu ya mbingu zote. Mungu muumba wa mbingu na dunia na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunashukuru kwa kuwezesha Mungu kufanikisha zoezi hili la kuleta mwili wa kijana Wilonja Innocent Bin Issa kutoka Ede kufika mahali hapa Malaloni. Baba uimidiwe, maana ulikuwa pamoja nasi, ulisafiri pamoja nasi hadi pale tulipolaza mwili huu katika nyumba yake ya mfano, nyumba ambapo Mungu atakwenda kusikiliza mwaliko wa parapanda, siku ambayo mabilioni watakatifu watakwenda kufufuliwa. Mungu apate kufufuliwa naye siku hiyo, siku ya ajabu, siku ambayo itakuwa ya hafla kubwa watakatifu watakapokutana hapo peponi. Baba tunakushukuru kwa sababu wewe ni mweza yote. Biblia inasema shukuruni katika kila jambo, maana ni wewe ambaye uliweza kuumba kila kitu na majira yake. Uliumba majira ya kuzaliwa na majira ya kifo pia. Basi kabla hatujatoka katika mahali hapa,
tunakwenda Mungu kushukuru wote ambao mila yao wameacha vitu vyao vyote shughuli zao zote wameandamana pamoja na jeneza ili kuweza kusindikiza mwili wa kijana huu tunaporudi turudi pamoja na wewe Bwana na ili kaburi lipate ulinzi wako malaika walinzi waendelee kulinda hadi atakaposikia ile parapanda amani yako Yesu Kristo yenenda kila mmoja wetu ni katika lile jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba amen.